Moyo wa binadamu ni kichaka. Ukiuchukulia serious, utaua au utakufa. Ni chakula cha ubongo siku ya leo. Hii ni sehemu pekee ambayo unapata wasaa wa kutegea sikio mambo mbali mbali, na mwisho wa siku unaongeza kitu kipya kwenye akili yako. Karibu twende kwa pamoja uweze kujua nini hasa niko nacho kupitia hapa chakula cha ubongo, na uondoke ukiwa na kitu kipya kwenye akili yako. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo twaenda kuangazia mada isemayo moyo wa binadamu ni kichaka. Ukiuchukulia serious, utaua au utakufa wewe. Naam, moyo wa binadamu ni kama wapunda tu. Punda akishiba anarudisha mateke kwa aliyemlisha. Moyo wa punda hauna nafasi ya kutunza mema. Ni kichaka cha mabaya. Ndio maana kosa moja tu linafuta mazuri yote uliyomtendea. Mtu anavunja ndoa ya harama kubwa kwa sababu ameona message ya changudoa kwenye simu ya mumewe. Changudoa akimeendea kula vya mume wake. Mke anaona message ya sampuli hiyo, anaamua kumuacha mumewe. Shida ni kwamba moyo wake haujahifadhi raha zote alizopata kwa mume wake toka enzi zao za Juma na Roza. Yesu mwenyewe hakutenda dhambi, alitenda mema matupu, lakini alichokuja kufanyiwa hata yeye mwenyewe hakuamini hadi akauliza, Israeli, mbona waniumiza? Nimekaa kwenu na wagonjwa wenu nimewaponya, waliopooza na hata wafu wenu nimewafufua, vipofu wameona, chakula nimewalisha, lakini leo mnaniua. Kuna mtu ukimpa lifti kwenye gari lako hasemi asante. Sana sana atakwambia gari lako limenichafua. Kama haujui binadamu, unaweza kumnasa kibao ukaingia kwenye shida. Siku hizi watu wanatembea walishakufa. Unaweza kumpiga mtu ngumi moja tu, anapitiliza moja kwa moja mochuari, na wewe ukipitiliza moja kwa moja hadi gerezani kwa kosa la kuua. Ukifanya mema, wanadamu hatuna muda na hayo mema yako ambayo umeyafanya. Lakini kosea kosa kidogo tu, utaona mziki wake. Kama haumjui vyema binadamu, lazima ufe kwa presha. Unadhani wahenga waliposema kosa moja lisiache mke, walikuwa wanamwambia nani hasa? Walikuwa wanakuambia wewe mwenye akili nyingi za kukumbuka mabaya tu, na wakati kuna mazuri kibao umetendewa na mkeo. Kosa moja la kuchelewa kurudi nyumbani, unamdiliti mke wako moyoni na pia unamfukuza nyumbani. Alafu ulivyo mjinga zaidi, umesahau harama ulizotumia kumpata huyo uliyemfuta moyoni, unakwenda kumpa moyo wako jitu hata ulijui. Umemwoa mkeo kwa pesa nyingi, lakini pia kabla ya kumwoa ulipata tabu mno kumpata. Umempata, umeishi naye, mkafurahia kila aina ya furaha. Kosa moja tu unamwacha mkeo. Ama kwa hakika moyo wa binadamu ni kichaka. Ukiuchukulia serious, utaua au utakufa. Ujinga haukufanyi ufe, bali ukufanya uvuje jasho jingi mno pasipo sababu. Wenye busara watakuwa wamenielewa. Unamfuta moyoni mwenzako kwa kosa ambalo linasameheka kirahisi kabisa, alafu kosa lenyewe ndio hilo wewe umekuwa ukilifanya kila siku. Mnafiki mkubwa wewe. Biblia inasema, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Yaani ukisikiliza kesi za ndoa, utashangaa wanavyoshindana kuonekana. Utadhani hawajawahi kupeana raha. Kumbe ni huruka tu ya binadamu kukumbuka mabaya na kusahau mema. Binadamu ukimtendea mema, anashukuru na kuyafuta hapo hapo.
unakutana na mtu amekazana kumponda mchungaji wake, lakini wakikutana anamsalimia kwa heshima. Huo ni unafiki. Kama una mashaka na hauamini huduma ya mtumishi wako wa Mungu, basi usimponde. Maana kufanya hivyo ni kushawishi na wengine wawe na chuki naye. Chuki yako ni sawa na uuaji. Tafadhali acha. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumbuka, umnyoshe hapo kidole kimoja nduguyo, kuna vidole vingine vitatu vitakunyoshea wewe mwenyewe. Unaposema fulani ni mdhinifu na apigwe mawe, hata wewe ulishawahi kuzini mara kadhaa lakini haukupigwa mawe. Siku zote tuanze kujichunguza wenyewe. Je, sisi sio watenda dhambi? Ndio maana kuna wakati unapaswa kujitafuta wewe ni nani na watu wanasema nini kuhusu wewe. Kama ulishawahi kumwangalia mdada au mkaka kwa matamanio, basi wewe ni mzinzi tu. Kama wewe ulishaiba hata penseli shuleni, basi wewe ni mwizi tu. Usimlaumu sana aliyekuibia simu kabla haujatubu. Kama wewe ulishadanganya ukapata ulichokitamani, wewe ni tapeli tu. Tafadhali usiwaponde sana matapeli wale watuma kwa namba hii na wengine. Umempiga mkeo kwa sababu alikudanganya yupo nyumbani, kumbe hajafika nyumbani. Na wakati wewe asubuhi tu umemdanganya mama wa watu, ukaishia kuaibika. Nikupe kisa kimoja cha jamaa aliyemdanganya mama wa watu na kisha akaishia kuaibika. Mwanamke mmoja aliingia kwenye bucha ya nyama na kumuuliza muuzaji, "Una kuku?" Muuza nyama akafungua freezer na kutoa kuku pekee ambaye ndiye alikuwa amesalia, na akamweka mezani akamwambia mama, "Kuku wapo." Akamweka kwenye mzani, mzani ukasoma kilo moja na nusu. Yule mwanamke akamtazama kuku kisha akauliza, "Hakuna mwingine walau ana kilo mbili?" Muuza bucha akamtoa kuku kwenye mzani, akamrudisha kwenye freezer, kisha akamtoa tena kuku yule yule aliyekuepo kwenye freezer, maana hakukuwa na kuku mwingine zaidi ya yule. Akamtoa yule kuku, akamweka kwenye mzani, akatumia ujanja wa hali ya juu, akaminya mzani kwa dole gumba, mzani ukasoma kilo mbili. "Safi sana, na kushukuru," alisema yule mwanamke. "Basi nitachukua kuku wote wawili, huyu mwenye kilo mbili na yule wa kwanza mwenye kilo moja na nusu." Jamaa akachanganyikiwa, ikabidi azame kwenye freezer ili atoe kuku wote wawili. Hadi sasa ninavyozungumza, kichwa cha muuza nyama bado kipo ndani ya freezer akitafuta kuku wa pili. Uongo hauna maana. Siku zote kuwa mkweli. Njia ya muongo ni fupi. Toa kwanza boriti iliyopo ndani ya jicho lako kabla ya kuona kibanzi kilichopo jichoni kwa mwenzako. Kabla ya kumkosoa mwingine, ebu jichunguze wewe mwenyewe kwanza. Je, wewe ni msafi? Ili kuona vizuri kile kibanzi kilichopo ndani ya jicho la mwenzako, jicho lako linapaswa kuwa safi kabisa. Kama ni mchafu, basi tubu kwanza dhambi zako, ndipo uende kumsaisha mwenzako. Unaweza kumpa mwenzi wako pesa za matumizi asubuhi, tena ukampa pesa nyingi mno, kama 200,000 hivi au 3,000. Atashukuru sana kwa muda huo. Lakini akipata shida ya shilingi 10,000 jioni na ukashindwa kumpatia, atakwambia siku hizi haumpendi. Na si ajabu akaomba na taraka kabisa, akisema kwamba
haumjali akiwa na shida, eti unawajali watu wengine tu. Yani kumnyima bukuteni tu jioni, anasema siku hizi haumjali na haumpendi. Na si ajabu, ataanza kukuita mwanaume suruari, atakuita mwanaume mchoyo, atakuita mwanaume katili, asiye na huruma. Anasahau kuwa asubuhi ulimpa pesa nyingi tu kuliko 10,000 ambayo anakuomba jioni. Mkeo anakupikia chakula kitamu kila siku. Anakupikia asubuhi, mchana, jioni na usiku. Lakini kitokea siku moja amebanwa na shughuli mbalimbali, akachelewa kupika, unamtukana hadi kumpiga kwamba mwanamke huyu hafai, mwanamke huyu takataka, halijui chochote kile. Ama kweli moyo wa mtu ni kichaka, ukiuchukulia serious utaua ama kufa. Ebu tusikilize kidogo kisa cha rais wa zamani wa India, Dr. Abdul Kalam. Chaweza kuwa funzo kwa wanaume wasiojali hisia za wake zao. Dr. Abdul Kalam, rais wa zamani wa India, anatupa kisa kimoja ambacho chenye funzo ndani yake hasa kwa wanaume. Anaanza kusimulia kama ifuatavyo. Siku moja usiku nilipokuwa mtoto, nakumbuka kumuona mama yangu akituletea chakula mezani nikiwa na baba. Mama aliniwekea sahani ya chapati, huku akimwekea baba sahani yenye chapati iliyoungua. Nilijaribu kumwangalia baba ili kuona atafanyaje, maana mama kamwekea chapati iliyoungua. Baba alianza kula chapati ile iliyoungua, huku akiniuliza kuhusu maendeleo yangu ya shuleni, na wala hakujali kuhusu kuungua kwa chapati, ni kama vile hakuna kilichotokea. Sikumbuki ambacho nilimjibu baba kuhusu yale ambayo nayafanya nikiwa shule. Akili yangu yote iliwaza kuhusu mama kumwekea baba chapati iliyoungua, na baba akiwa anakula bila kusema neno. Nachokumbuka ni kumsikia mama akimtaka radhi baba kwa kuunguza chapati. Na kamwe sitasahau majibu ya baba pale alipomjibu mama na kumwambia, "Oh, usijali mke wangu. Huwa napenda pia chapati za kuungua." Mama akajibu, "Asante mume wangu." Sikuelewa kinachoendelea. Mama akamwekea baba chapati iliyoungua. Baba hakusema neno. Mama alitambua kosa, akaomba radhi kwa baba. Baba akajibu, "Usijali, wakati mwingine napenda chapati za kuungua." Ama kwa hakika sikuelewa. Baadaye nilipokwenda kwa baba na kumtakia usiku mwema, nilimuuliza kama ni kweli yeye upenda chapati za kuungua. Baba alianza kuniambia, "Leo mama yako alitingwa mno na majukumu ya kazini, hata akawa amechoka sana, ndipo akaunguza chapati. Lakini kwa bahati mbaya, chapati iliyoungua haiwezi kumuumiza mtu kiasi cha kumchoma moyoni, lakini maneno makali yanaweza kumuumiza mtu. Hivyo sikuwa na sababu ya kumshutumu kwa maneno makali. Hata kama sipendi chapati za kuungua, ilipaswa niwe mpole na kumuelewa mke wangu kwamba leo amekosea kwa bahati mbaya." Na kumjibu vile kwa upole kumemfanya mama yako hawe huru, kumemfanya ajisikie kuwa na amani. Baba aliendelea kusema, "Unajua maisha nayo hayako kamili kama tusivyo kamili sisi wanadamu. Kwa hiyo ili kudumisha furaha na upendo na kuboresha mahusiano na maelewano baina yetu, ni lazima tujifunze kuyakubali na kuyakabili mapungufu yetu. Chapati za kuungua hazidumu milele. Zikisha ingia tumboni, usagika, utakwenda kuzitoa msalani. Lakini maneno makali huacha majeraha ya kudumu moyoni."
Mwisho wa kisa cha rais wa zamani wa India, Dr. Abdul Kalam. Najua, kama ni mwanaume, umejifunza kitu kupitia hadithi hii ya rais wa zamani wa India, Dr. Abdul Kalam. Tenda wema, nenda zako. Wasipo uona wema wako, atakaye uona ni Mungu Baba pekee aliye juu mbinguni. Na ndiye atakaye kubariki kwa wema uliowafanyia wanadamu. Ukisubiri shukurani, utakufa kabla ya muda wako. Hata baba analipa ada shuleni kila siku, lakini mwisho wa siku atakumbukwa mama tu, na nyimbo nzuri ataimbiwa mama tu. Baba kama hauyajui haya, lazima ufe. Moyo wa binadamu ni kama wa punda tu. Punda akishiba urudisha mateke kwa aliyemlisha. Moyo wa punda hauna nafasi ya kutunza mema. Ni kichaka cha mabaya. Ndio maana kosa moja tu linafuta mazuri yote uliyomtendea. Chakula cha ubongo ni yule yule, rafiki yako wa kila kukicha. Juzi, jana na leo. Dastan Freddy Kamala.